kisa leo niko nyumbani nimepigiwa simu. Napigiwa simu gari mengine na maji na watu ndani. Washa ku phone ready. Na mimi paka dakika hii hizi kazi msifanya nyingi sana. Na sioni matunda yake. Na nishafanya hii kazi ya diving, nishanipeleka paka shaenda paka nje kamsalimia malikia na mkono wangu. Nikirudi hapa sherehe zinafanywa kubwa kubwa. Wakubwa kija juzi Uhuru amekuja kufungua blue economy hapa. Ilizuiliwa hata kuingia kule ndani. Fisheries. Ilizuiliwa kuingia fisheries ambapo sina kibali. Sasa hivi tofaenda na maji huku. Mimi napimwa ndio kwa kwanza pigiwa simu bana Musa uko wapi? Naona. Na wenga basi atwanda na maji ataona hisabu. Na ukija kipata kufanya ile kazi ni thawabu. Thawabu umezipata mpaka sasa hivi nimechoka na thawabu. Zile thawabu ambazo nimezipata nimechoka na thawabu. Sio pesa. Unaona bana. Niko na vijana na wako wengi. Sio tamote Musa. Musa kishakufa kwa Musa mwingine yuko wapi? Wako vijana ambao kwa matreni. Kama sio mimi vijana wapatiwe ajira wafanye kazi. Na kuna kazi ambayo kwa Coast Guard ambayo iko sahihi. Au Coast Guard sahihi ungekuwa kwa chashughulika ushakuja hapa. Kulingana na majanga. Unaona? Kuna vijana kama sisi ambao tumetolewa nje naambiwa bana paka sijui askari, wewe soja, wewe nani ndio ajiriwe kule. Tukifuatiwa sisi tukija kufuatizia tuambiwa nyinyi paka daka hii. Siku zana zijafika za kuajiriwa. Siku gani ambazo zijafika na uzee pia ndio hiyo unabisha hodi. Misa ile kana mwaka 50 na siku gani ambapo nitaajiri usiku nimeshaita wenzangu kujiripea kesho. Naangalia safety yetu kwa si madaiva. Kuna operation ya feri inaenda huku na huku. Unaona? Ambako ni uzima lazima angalie safety yako kwanza tuliposomea sisi safety first ndio ningeenda na maji. Hii diving ina sheria nyingi sana. Ukiwa hata kichwa na kuuma kidogo hizi ngiana na maji. Unaona angalia safety yako kwanza kama unaweza kuingia na maji uingie lakini paka mwenyewe nijijue niko sando ningeenda na maji. Na kwa sasa hatuwezi kuingia na maji kulingana na usiku ni kujipanga kesho asubuhi ndio watu waingia na maji. Na sasa kuingia na maji tutaingia na maji na mkati na katiba nini mkataba. Hatutaingia kama vile msa zamani. Sasa singina na maji kama msa zamani. Naingia na mkataba. Okay. Okay. Atakuja vipi a risk kumuokoa huyu jamaa? Hawezi. Serikali ya Kenya twaomba Kenya Ferry waandike madaiva kwa sababu usipoandika madaiva leo imetokea baada ya miaka miwili kuna gari ilizama ambaye likuwa ni chief accountant wa KPA na hatuna njia nyingine ya kuvuka ni ferry. Kwa hiyo tuomba serikali huyu kijana ni kijana daiva mzuri sana na hatuwezi kukubali kupoteza daiva. Lazima apate insurance ndio aingie pale, lazima apate mkataba. Leo waambia mtu uenda kwa mtu ni story hawalipwi. Huyu ni daiva mzuri sana, tusidanganyane. Na mama pekini unaisi vipi takriban masaa mawili tangu ajali ifanyike kuna chochote kinaendelea. Imagine mimi nilikuwa nivuke nende zangu nyumbani lakini ile roho iliyotoka ni roho ya mwanadamu. Ni roho ya mwanadamu. Mimi kama mama nafikiria yule mwenzangu leo ni yeye kesho ni mimi. Lazima niwe naisia na hawa waliosimama wote wanaisia. Uchungu na sisi ni walipaji kodi wa Kenya. That's right, yeah. Sisi ni walipaji kodi wa Kenya. Mahali ambapo mashirika serikali yamezembea. Sisi ni wakazi wa Likoni. Tuna mateja hapo juu watu wanaita mateja wale wa kulaunga. Wale ni madaiva wote. Karibu wote wale ni madaiva. Ushanelewa? Lakini sasa vijana wa Mombasa hawaajiriwi kazi. Utaona mtu atolewa huko, anletwa kutoka Ukikuyuni. Ni sawa ni Mkenya na staili ajeandikwe kazi lakini project site mimi ni county coordinator Kenya Red Cross Society Mombasa County. Kenya Red Cross. Sasa bwana Rajab kuhusu hii incident. Hii incident imetokea leo namo kama saa 12 na nusu ambapo kuna gari aina ya ISIS silver ilikuwa kwenye imetoka upande wa Likoni mainland inakuja upande wa island ikiwa ndani ya ferry. Hiyo gari kulingana na eyewitness ilikuwa na kina mama wawili hapo ndani. Driver ni mama pamoja na passenger pia ni mama na huyo driver alikuwa ameweka mtoto kwa mguu. Hiyo gari imeweza kupiga reverse na ikatoka kwa kasi ikaingia kwa maji. Hivi sasa kuna marine police ambao wanajaribu kusurvey hiyo scene hapo mahali gari imeingia lakini kulingana na
kuwa na saizi ni usiku na kuna giza jingi, hakuna kitu yote ambayo imeweza kuonekana, na huko ndani kwa maji pia kuna giza. Kwa hivyo ni vigumu sana kuweza kufanya chochote kwa saizi. Thank you.